Swala moja nilikuwa nakumbuka nilipotaka kupiga simu nyumbani katika labda niwapigie simu wapangani jamani bana nifoseni mazingira mje huku mtoletole maana naona kuna usumbufu msafishie nyumba nikaambiwa baba uweza ukapigwa huko nyumbani hao acha kuna mwanangu wa Kongo ndonga kukumbuka sasa mimi nikwambie tu kwamba jambo langu lishaisha narudia tena ndio wewe ndugu wangu sawa na umetoka kule kutoka Kongo kuja kufanya hii kazi ndio Mimi kuhakikishie tu kwamba lishaisha. Sijui umeelewa. Yaani iko pia, yaani itakuwa pia. Ndio. Na hapa kama mimi nyumbani kwangu. Jisikie huko nyumbani baba. Yaani japo hata unikaribisha kwa kunisha kwa kwangu. Sawa. Sawa. Ndio. Sasa ndugu yangu. Ndio ndio. Akuelewa malenga kumwa wewe. Sasa baba wewe kama unataka kutabana niambie nikuelekeze chumba chako. Mimi tayari kuna chumba lishakitenga. Hichi chumba cha mwanangu atakuja kutabania na mambo yake yote huko atakuja kuroga. Sasa leo anza kutabana hapo kwenye kochi baba au tayari? Sio kwa kukua chumba, kupata kama maji ya kunywa kwa malenga. Maji baba. Hapo umelenga. Hapo moja kukuchukulia. Sawa. Jisikie kwa nyumbani. Ushalusa sasa. Ani kwa anusa. Eh. Kwa na majini makubwa makubwa kwa mazombi, kwa mavampaya, kwa watu kwa ona umuntani. We. Nilijua baba. Mimi nilijua kwamba wewe utamaliza hata nusu saa lazima utajua ukweli. Ndio. Kwa sababu kwa anusa. Kuna mizimu mikubwa mikubwa kwa atishi kwa mapembe. Mimi unajua swala la msingi ndio kwa najiuliza hizo kwa sababu zimefunuliwa na nini? Hiyo majini yana mifunuo hizo. Ndio. Sawa. Sasa kama ulikuwa unanusa baba hujajua lolote lile linaloendelea labda mundani. Dragon, kwa dragon. Sasa wewe dragon baba mundani na haya. Ilo baba moja na dragon ni nyumba yangu na hisi nyumba yangu ndo. Ah, dragon mundani wa mizimu. Kwa hiyo ukishia kulu. Utakubisha tunguli. Hapana ndugu yangu. Wala sikubishi. Sasa. Ila kwa ufukangu tu ndo palikuwa humo.
Sasikia, hapa kutokewa ngombe. Kumaleta tatizo la nyumba lako. Ah, subiri kwanza. Huyo ngombe kiluga au ngombe amalisha ngombe ngombe moo huyo ngombe. Ndio. Baba nyumba inainua tena unajua? Yeah. Eh, hii inainua tena. Kwa nini? Baba hiyo bei ya ngombe unazungumzia hao wa Tanzania hao? Ai ponyi ponyi milioni hizo? Mm. Hii nyumba nilichukua sio milioni 6 zile sio kwa 7. Mm. Haya. Na inua tena hii nyumba. Kisa matatizo. Hebu jaribisha kuongea kuongea bwana nao watu wako bwana. Hebu yazungumzeni bwana. Mtaalamu shushushushi kidogo. Sikia. Tufanye takame. Mbuzi. Ah, hapo kwenye mbuzi hapo sasa nitajipinda. Maana na ugi yako nyeswa kumbuka ili tuasua. Nilikwambia mwezi ule kwa maana kuita sijui nini na nini na nini. Alafu zaika na tena unga unga. Sasa ile unga unga mwana leo ina ngombe mzee. Ah. Eh, hapo nyime ndajipinda baba. Sasa uhai. Haya huduma za Tanzania. Kesho. Ah, sasa leo na kesho. Wewe mbona hivi lakini wewe utakomoe wewe. Watu wale chimba dabu ndani sio. Kwa besha. Ah, sasa hiyo kesho vipi? Sasa hebu hebu ndio hata wiki ijayo bwana. Ah, sasa tutaangalia kwa kwanza tuzoe majina kwa huko tuongee nayo. Naomba kwa ataka shida gani kwa ataka nini? Okay, ukaelewa. Tafanya leo. Kama leo tutoka kama nakuru wangu. Mm. Sawa? Tutakaa na mtaambia vizuri ukikubali. Hapo hapo tutakuwa naisha hiyo. Ah, sawa. Kile chumba cha mwisho ndo tutafanya huduma zako. Sawa.